kaiti chini sizungumuze. Na mimi nikasema watu ambayo walichukua kiapo peke yao. Na wao ambao kula kiapo ya urais walikuwa watu wangapi? Wawili. Wangapi? Wawili. Mwambie Mandago alewe hiyo. Tukakubali. Na ndugu yangu tuketi chini tuongee. Tukaongea kwa kirefu mpaka tukakubaliane. Ati shida ambayo imekumba Kenya inatokana na hii na hii na hii. Tukazihesabu tukafika 9. Na tukaziandika kile kinaitwa MOU. Kasema haya yote tukiweza kutatua tunaweza kuweka Kenya pamoja. Nikawaambia kwamba sisi tulikuwa tumeahidi watu wetu tulikuwa tunaenda Canaan. Na hiyo ziara ya Canaan mpaka tuende. Sasa lakini tulipofika kule mto Jordan tukakuta kuna mamba. Tukarudi nyuma. Sasa nataka tujenge madaraja, tuingie wapi? Hiyo Canaan sio sisi wenyewe tuligundua. Imeandikwa na waanzilishi wa taifa letu katika wimbo wetu wa taifa. Katika wimbo wetu wa taifa nasema, Mungu bariki Kenya yetu. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na ndugu, amani na uhuru. Raha tupate na ustawi. Raha tupate na ustawi. Plenty be found within our borders. Katika Biblia, inchi ambayo kuna plenty within the borders, ni inchi gani? Sio? Inchi ambayo kuna asali na mana, sio? Sio? Kwa hivyo hiyo sio ati sisi wana nasa ndio tuligundua. Hiyo iko katika wimbo wetu wa taifa. Tunataka kupeleka Kenya kule. Vile iko katika wimbo wetu wa taifa. Na tukakubaliana na Uhuru tujenge madaraja. Isipokuwa kaitwa Building Bridges Initiative. Na BBI izuru Kenya yote. Itafute maoni ya Wakenya kabla wajatoa pendekezo. Juzi walimaliza na Nairobi. Wamefanya counties 47. Bwana Mandago ni gavana wa county wa Uasin Gishu. Sijui ya kandu gani. Na BBI ilikuwa Eldoret. Ikichukua maoni ya watu. Anasema wajaulizwa. Sijui ya likuwa milala wapi siku hiyo. Ukweli ya Mungu ni kwamba walikuwa Eldoret. Na Wakenya wanajua, hata waandishi wa habari hawa wanajua walikuwa Eldoret. Na wakakaa kwa hall, wakachukua maoni ya watu. Na watatoa pendekezo. Hiyo pendekezo wakileta kwangu na Uhuru, tutachapisha. Wakenya watazungumuzia. There will be a debate when the report has been published. More opinions will be sampled. Before formally the question is framed by way of a bill. Kwa hivyo bado mambo inakuja, mambo bado. Lakini katibu huwezi tu unakaa katika ofisi unaandika bila kuuliza mtu yote. Alafu nasema umesanya masahihi. Pale ambapo sahihi ilichukuliwa hakuna, hatujui ni wapi. Alafu unasema unataka kupunguza msigo wetu. Tumesema tuko tayari kuongea hata na wale ambao wanasema ati upunguze mzigo. Tuko tayari kuongea. Maana yake mambo ya katiba inataka watu wakubaliane. Hatutaki kulazimisha mtu yoyote. Tufanye kama Wakenya pamoja. Sasa gavana wa Turkana rafiki yangu na noka mesele kwa ni sana. Yeye nasema ati ajui kwa nini amefukuzwa. Anasema yeye
Yeye mwenyewe ndiye alisema tie mimi nimevuka mto sasa napiga pande ile nyingine. Sema sema naunga mkono pande ile nyingine. Sasa sema hii kisima maji imekwisha. Sasa sema namna hiyo. Aria na kwenda kuchota maji pale ambayo kuna maji. Sivyo? Sie amesema, hajasema. Sasa sema. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye alijiondoa. Kama anataka kurudi, mlango yuko wazi. Hakuna mtu ambaye alifukuza yeye. Yeye ndiye alisema yeye amewachana na sisi, anatembea sasa na wale ambao wanachinana na sisi. Ndio sababu tukasema kama inaonekana jamaa amechoka, tumpatie nafasi apumzike kidogo. Apumue. Kwa hivyo hakuna utata. Hakuna shida. Sisi tuko tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Ili tutembee kama kitu kimoja tukiendelea mbele. Hiyo ndio madhumuni wetu na Uhuru Kenyatta. Ndio sababu nilimwambia wewe kama unakubaliana na haya, leta mkono tusalimane na wewe mbele ya Wakenya. Hiyo ni maana ya handshake. Nzuri au mbaya? Nzuri au mbaya? Tuendelee tusiendelee? Wangapi nasema tuendelee, nione kwa mkono. Wangapi nasema tuendelee? Sasa nataka Nanok aone. Sisi, mimi na Nanok tuko marafiki, ndio sababu nimekuja. Turukana hii, tuko na watu yetu, Mlelazaro yuko pale. Naibu wa chairman, loko pipiri yuko wapi? Uko wapi? Tuko na watu wetu hapa. Tuko pamoja. Hata na huyu bwana Munyes nataka tuungane pamoja. Ili tukaendelea mbele pale, tusimame imara vile mlisimama imara wakati ile. Mimi na hakika mkisimama imara tutafaulu. ODM Tibim. ODM Tibim. ODM Ria. Ria. ODM Ria. Yeah. ODM Tialala. Tialala. ODM Tialala. Tialala. Turukana Tialala. Tialala. Asante ni sana. Salamiane na nani?